kutoka Kabare Ward anaitwa Mheshimiwa Daktari Aizo ama Isaiah Mbogo. Aya, na pia tuko na apology ya senator ambayo itapeanwa na Mheshimiwa Madenge kwa maneno machache tafadhali. Asante sana our deputy president na Pastor Dorcas. Andoa Kirinyaga Muriega. Nimwe kama wa Murang'a. Anjiri ndo kabambe na apology yake. Ndanakoro hapo taguka na idwe abogu. Omonde tonya kutumetwe nja bururi. Lakini mimi kama MCA mheshimiwa naibu wa rais na mimi najua mimi ni kijana wako, nitasema tu kitu moja hawa watu wetu wa Mwea. Na kwa sababu senator ni chairman wa agriculture committee pale senate, hawa watu wa Mwea kuna shida tatu. Na moja ni ya fertilizer kwa sababu huu ni msimu wa kupanda mchere. Na naibu wa rais au watu bado yule manager wa NCPB pale Nairobi hajawapatia fertilizer ya TSP na ile nyingine inaitwa sukari. Na tunaomba kitoka hapa mheshimiwa naibu rais muambie next week atupatie fertilizer kwa sababu akitupatia watu wa majani chai na kahawa iletwa hapa Mwea tuna au watu wamalize kupanda mchere. Ni mkupata kupanda mchere kweli? Na kimutigusererwa. Ile shida nyingine au watu wakulima wetu wa Mwea kwa nayo ni ya snails. Snails bado zinasumbua. PS alikuwa parono. Lakini bado hatujapata dawa kamili ya kudeal na hizi snails. Imnakura mchere inamaliza. Na sasa hata tumepata mashida nyingine, snails imemaliza mchere ile imebaki, mapanya zimekuja kwa mashamba yetu. Na zinakura mchere ile inapandwa, ile nyingine iko pale mpunga, na sisi hata tujui tutakimbia wapi naibu wa rais. Na nikimaliza kwa kabisa kwa sababu MP wetu Simoni area. Na nashangaa MP wetu wako wapi leo na anafaa kuwa hapa na wewe. Ndio maana hii mashida ya watu ni mimi napeana leo mheshimiwa naibu wa rais. Ambia MP wetu arudi hapa Mwea kwa sababu tunajua alivote yes. Lakini hawa watu watamsamehea na tutaendelea namna hiyo. Si namna hiyo watu wetu. Kwa hivyo tunashukuru Gasheri, tunashukuru wale ambao wamekuleta hapa leo kwa sababu hao kweli ni watu wako na wanasimama na asanteni sana na Mungu awabariki.